Kwa muktasari tu, ni kwamba jana tunakumbuka sote kwamba rais alikuwa ametamka, alikuwa anahutubia nchi nzima kuhusu hili janga la corona. Na tamko lake ni kwamba alikuwa ameweka si vikwazo tu, lakini alikuwa ameongeza sheria za kuzuia usafiri katika counties fulani. Hizo counties zilikuwa ni counties tano, ambazo ni county za Nakuru, county za Kiambu, Nairobi, Machakos na Kajiado. Hizi county kulingana na tamko la jana ni kwamba zote ziko katika eneo moja. Kwa hivyo usafiri kutoka Nairobi hadi Kiambu haijasitishwa. Usafiri kutoka Machakos hadi Nakuru haijasitishwa. Lakini usafiri kuingia katika eneo hizo itakuwa kwa sasa hivi itakuwa imesitishwa hadi nyakati ambazo amri nyingine itakapotolewa. Tunafahamu pia kwa kuna baadhi ya wenzetu ambao kwa njia moja au nyingine walikuwa wamefungiwa wakiwa katika eneo hili la hizo counties tano, ama katika nje ya hizo eneo ile wanafanya kazi hapa ama wanafanya kazi kule. Kwa busara yake, serikali imeamua kupeana dirisha ndogo kwa wale ambao watakuwa wamefungiwa ndani ama nje ya eneo hilo ambalo nimetaja. Na dirisha hilo ni hadi kesho kufikia wakati wa kafyu, ambapo kufikia Jumapili kesho kila mmoja ambaye atakuwa amefungiwa hapa ndani ama amefungiwa nje awe ameweza kusafiri kuingia ndani ama kutoka nje. Mbele ya hapo basi hautaweza kutoka wala kuingia ndani. Pia tunafahamu kwamba kuna wanafunzi ambao wanafanya mtihani ama ambao shule zimefungwa, hasa wale ambao wako katika universities. Na kwa sababu kwamba kusoma ya moja kwa moja imesitishwa na serikali, ni kwamba wanahitaji kusafiri. Sasa hawa wanafunzi ambao wanasafiri kutoka nje ya hilo eneo ama kuja ndani ya hilo eneo wana hadi kesho ya kuweza kusafiri. Pia kuna usafiri wa ndege, ndege za ndani, hasa kwa wale ambao tayari wamenunua tiketi za kwao pamoja na SGR, ni kwamba wako na fueni hadi kesho, hadi Jumatatu kufikia mida ya saa 6:30. Kwa hivyo hapo una SGR ticket, kuna ticket ya ndege, unaruhusiwa kulitumia hadi kesho kutwa saa 6:30. Zaidi ya hapo sasa haitawezekana, kwa sababu safari za ndege za ndani hapa pamoja na SGR na gari yote kutoka Nairobi itakuwa imesitishwa. Kwa usafiri wa kutoka nje ama kutoka nje kuingia ndani hazijasitishwa. Ila tu kwamba yote ambayo anataka kusafiri kuja Kenya ama kutoka hapa kwenda nchi za nje, ni kwamba kuna taratibu ambao utafuatwa kulingana na maagizo na maelekezo ya COVID. Kwa hivyo kwa wale ambao wanakuja hapa nchini, ni kwamba lazima wawe na cheti cha kuonesha kwamba wamejipima corona na wako negative. Na cheti hicho iwe ni cheti ambacho kimepatikana masaa yasiyozidi 96 tangu wakati wa kipimo. Tunajua pia kwamba kuna baadhi ya wale watahitaji huduma maalum ya kiafya kutoka maeneo mengine wakija hapa ndani. Kuna wale watotoka labda sehemu za Nyeri wakija hapa kutafuta matibabu maalum kutoka maeneo za Kisii. Sasa hao tunasema kwamba wataangaliwa kulingana na tatizo la mmoja kwa mmoja, wala sio kila mmoja. Kwa hivyo tatizo lako ile liweza kushughulikiwa, ni kwamba itabidi wewe uwe na barua kutoka kwa daktari wako, lakini pia upate barua kutoka kwa polisi ambao kituo cha polisi ambacho kiko karibu na wewe. Na wale ambao wako kwenye vizuizi vya kuzuia usafiri watakusikiliza na watakusaidia. Pia tunafahamu kwamba kuna watu wetu ambao kwa bahati mbaya watakuwa wamepoteza maisha, wanapelekwa nje ya eneo hili ili wapee heshima zao za mwisho. Hao pia ni kwamba watahitajika kupiga ripoti kwa kituo cha polisi mahali ambapo mwili huo upo. Na pia wawe na cheti cha kuzika, ile tunaita burial permit. Hapo sasa tasaidiwa kupeleka mwili, ila tu kwamba mwili huo lazima uzikwe kwa masaa isiyozidi 72. Nafikiri ni hayo tulikuwa tumeongea leo. Kama kuna mengine nimesahau, basi nadhani labda kuna moja tu ya mwisho ama mbili, mtaniwia radhi. Kuna tunasema cheti cha kusafiri hasa kwa waandishi wa habari.
na wengine ambao wako kwenye huduma muhimu. Vyeti hivi kwa sasa hivi tutavitumia zile passes tuko nazo hadi wiki ijayo siku ya Jumanne ambapo vyeti vingine vipya vitatolewa. Na kwa wale ambao wanafanya kazi katika makampuni wakitumia ile njia ya kupishana, wale ambao wanakuja asubuhi na wale wanafika jioni, ni kwamba pia wataendelea kufanya kazi hivyo hivyo ili kwamba uchumi uweze kuendelea. Nadhani ni hayo tulikuwa nimesema. Kwa hivyo na sasa naomba kama kuna swala lolote ama maswali yote nitajibu.